Ukiangalia hawa polisi wanaohusika na masuala ya usalama barabarani, kuna hawa kikosi maalum kwa ajili ya kushughulikia madereva bodaboda. Tunatambua kwamba wako kisheria na wanatekeleza majukumu yao kisheria, lakini wamekuwa mstari wa mbele kwa kukiuka haki za binadamu katika zoezi zima la utekelezaji wa majukumu yao na vinginevyo. Kwa mfano, mtu amekuja kwa ajili ya kuchukua mahitaji, ana helmet moja ambaye amevaa yeye na atapakia aidha ni ndoo ya mafuta ili arudi katika sehemu alikotoka. Lakini kitu ambacho wao wanafanya ni kwamba kabla ya kumuuliza, kwanza wanatumia force. Watamblock kwa nguvu na unakuta pengine labda amebeba mzigo, alafu kitu cha kwanza wanakimbilia kuchomoa funguo. Wanamwambia tunaomba leseni yako. Bado hajatoa maelezo, wanang'ang'ania kwamba tayari ana element ya pili ni kosa. Kwa hivyo jeshi la polisi limekuwa linatekeleza majukumu yao kinyume. Maanake sisi tunavyofahamu na kwa mujibu wa katiba ni kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao, lakini wamekuwa adui wa raia na mali zao. Yaani wamekuwa wababaishaji sana na hili linajulikana. Na hawa askari wengine hususan hao wanaokuwa kwa ajili ya kuangalia usalama mwingine, vile vile pia ni sehemu ya tatizo. Kwa mfano, wao wana operation maalum kwa ajili ya kulinda raia na mali zao maeneo ya nje ya miji. Lakini ikifika majira ya jioni, wakikutana na mtu badala ya kumuoji kiutaratibu na atoe maelezo anayoridhisha, wenyewe moja kwa moja umkimbilia kumkamata na kumshurutisha ya kwamba tayari anakosa bila kumuoji wala bila kujua ni kwa nini anatembea usiku. Askari bora ni yule ambaye anatekeleza wajibu wake kwa kufuata ile sera shirikishi. Unajua jukumu la polisi ni ulinzi wa raia na mali zao. Lakini wao wanatumia kinyume chake, yani wamekuwa adui wa raia na mali zao. Hawatekelezi majukumu yao kwa mujibu wa taratibu na sheria. Mara nyingi wamekuwa wanatumia force ambapo ni kinyume na inaathiri sana vijana. Yaani vijana wengi ambao ilitakiwa waonyeshe ushirikiano katika kuhakikisha polisi wanatekeleza majukumu yao, wamekuwa adui wa raia kwa kuwa hawatambui wajibu wao. Mimi binafsi natamani kwamba polisi wangesimama kwenye sheria. Lakini pili, wawape na raia fursa ya kujadili lile ambalo wao wanalitilia shaka. Sio moja kwa moja kutilia shaka na kuchukua hatua ambazo ni kinyume na utaratibu.